Minority leader. In our usual tradition of receiving and welcoming visitors to Parliament, I extend a warm welcome to them and on behalf of the Senate and on my own behalf, wish them a fruitful visit. I thank you. Senator Kirinyaga County, Senator Muranga. Asante sana, mstahiki speaker. Na kama mwenyekiti wa Kiswahili kitukuzwe katika Afrika Mashariki na Jangwa la Sahara, ni vizuri nifanyie Kiswahili haki kwa kuwakaribisha wanafunzi wa kutoka shule ya Sentani Getumba. Na ningetaka kusema kwamba Sentani shule moja maana sana kutoka